Kwenye mbwembwe za leo, na kukumbusha tuko Kenya, na Kenya sihami ngo. Ni kwa nini sihami Kenya? George Bodo. Some people are mocking us. Ngoja kidogo. Hawa watu wamemnyang'anya rais kitu. Rais, ni nini unatafuta? Nani alichukua maski yangu jamani? Ndiyo hiyo rais. Bodo, kama wangeiba. This country should be disbanded and everybody should go home.